Watu wanaweza badili mipango yako. Watu wanaweza badili ulio yanena. Watu wanaweza badili jina lako. Watu wanaweza badili sifa yako. Unaweza itwa kituko, wana mikopo, kipato chako, ngome wa masikini hazai. Wengine watake jeni, Mungu wako hasiki. Kama ni Mungu wakweni, mbona hakusaidi? Waunabi na farasi, wanaweza kuwa wa kwanza. Wakisema utakosa, hao ni wanadamu. Ila mpango wa Mungu hawawezi kuzuia kamwe. Hawawezi neema ya Mungu hawawezi kubadilisha. Neema ya Mungu la Mungu hawawezi kuzuia kamwe. Hawawezi neema ya Mungu hawawezi kubadilisha. Mambo Mungu alikupitisha ni kama unarudi nyuma. Hata nguvu tena ya kuomba ulisikia umechoka sana. Ndipo waliinuka watesi na kusema amekuacha. Ikainuka aibu katamani ungekufa. Lakini wanajua wewe ni dhahabu, uko kwa moto na ni wa thamani sana eh. Mapito hayata kugarikisha, utavuka salama. Majaribu hayo yana kuimarisha, utavuka salama. Kwa unabi na farasi, wanaweza kuwa wa kwanza. Wakisema utakosa, hao ni wanadamu. Ila uko mpango wa Mungu hawawezi kukutoa hapo. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel, qui a créé les cieux et la terre. Sifa yako. Unaweza itwa kituko, wana mikopo, kipato chako, ngome wa masikini hazai. Wengine watake jeni, Mungu wako hasiki. Kama ni Mungu wakweni, mbona hakusaidi? Waunabi na farasi, wanaweza kuwa wa kwanza. Wakisema utakosa, hao ni wanadamu. Ila mpango wa Mungu hawawezi kuzuia kamwe. Hawawezi neema ya Mungu hawawezi kubadilisha. Ile agano la Mungu hawawezi kuzuia kamwe. Hawawezi neema ya Mungu hawawezi kubadilisha. Mambo Mungu alikupitisha ni kama unarudi nyuma. Hata nguvu tena ya kuomba ulisikia umechoka sana. Ndipo waliinuka watesi na kusema amekuacha.
ikainuka aibu katamani ungekufa lakini walajua wewe ni dhahabu huko kwa moto na ni wa thamani sana na mapito yatakugharikisha utavuka salama majaribu hayo yanakuimarisha utavuka salama kwa unabii na farasi wanaweza kuwa wa kwanza wakisema utakosa hao ni wanadamu ila uko mpango wa Mungu hawawezi ukutoa hapo umepewa kutawala akupa vyote ipo kusudi la Mungu hawawezi ukuweka hapo umepewa kutawala akupa vyote la mpango wa Mungu hawawezi kuzuia kamwe ya Mungu hawawezi kubadilisha ile agano la Mungu hawawezi kuzuia kamwe hawawezi neema ya Mungu hawawezi kubadilisha je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours le secours me vient de l'éternel qui a créé les cieux et la terre Badili mipango yako Watu wanaweza badili ulio yanena Watu wanaweza badili jina lako Watu wanaweza badili sifa yako Unaweza itwa kituko Wana mikopo Kipato chako ngome wa masikini hazai Wengine watake jeni Mungu wako hasiki Kama ni Mungu wakweni mbona hakusaidi Wa unabii na farasi wanaweza kuwa wa kwanza Wakisema utakosa hao ni wanadamu Ila mpango wa Mungu hawawezi kuzuia kamwe hawawezi neema ya Mungu hawawezi Mungu hawawezi kuzuia kamwe hawawezi neema ya Mungu hawawezi kubadilisha Yako mambo Mungu alikupitisha ni kama unarudi nyuma Hata nguvu tena ya kuomba ulisikia umechoka sana Ndipo wali inuka watesi na kusema